tunawaombea ama hapana. Mimi naona sisi sasa ni wakati ambao tunatakana kuomba sana. Kwa maana hata wale ambao wamemzuia hao, yani atusemi ni wabaya, ni vile yani hawajagundua nini inaendelea. Sasa tunawaombea ili nao pia wakaweze kugundua. Anapogundua ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu, hakika vile tunaomba hivyo watagundua. Na wakati wanagundua, tunaona watamweka huru na kazi ya Mungu itaenda mbele. Kwa maana kila kitu ambacho kinatendeka, haya ni mapito, na sisi tunaelewa katika kazi ya Mungu kuna upinzani. Na hao wenye wamemzuia, ani si wao wametaka kumzuia, pia kuna msukumo fulani imewafanya wakaweze kumzuia. Sasa sisi tukiomba magereza yote ya mwovu shetani yani tukibomoa huo ufalme wa giza, tunaona ya kwamba kila mmoja anakuwa huru, anatambua ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu na kazi yake Mungu itasonga mbele pasipo vizuizi vyovyote. Sasa ana katika kazi ya Mungu mpaka kukue na vita. Sasa hiyo ni kawaida kwetu, sisi hatuoni kama ni jambo geni. Unapokubali kumtumikia Mungu unakuwa tayari kwa kujaribiwa. Sasa baadhi ya majaribu ni kama hayo. Sasa hatuwezi onea hao vibaya, kwa maana wao wanatekeleza tu jinsi serikali inavyotaka.